Tunakuja upande wa maono. Mungu ameninenea, lazima muwe na bidii ya kuomba, kwa sababu miezi chache, so miezi chache kwa Mungu sijui, utasikia government ina announce hakuna kukula samaki. Sijui, kwa sababu watamwaga sumu kwa bahari, na ile sumu atakao imwaga samaki zitaipokea, but sasa samaki zitakuwa kama karia ya kubeba. Wewe utakaenda kuinunua, kuichoma na kula, haikufi na moto wa kuchoma, na maji ya kuchoma inakufa na dawa. Unajua tuna virusi vingine ukichoma kwa moto ndio vinakuwa verati. Ndio nasikia virusi vingine ukichoma kwa maji moto ndio vinazaana ndani ya maji moto. Demo hali inapata joto nyingi sana ndio vina moto. So wakati utakuwa na hega una deep fry ile samaki ndio vina moto ndani ya samaki. Hapo tunaenda tunakula. Magonjwa yanakuja yanaitwa ya samaki. Sijaisikia mahali na hakuna nabii amefunuliwa isipokuwa ni Eden peke yake. Hiyo jambo likiendelea, watu wataanza kuona dalili ya miguu zikiharibika vidole, ambapo sasa zitakuwa kama jiggers. Ziniende, no. Zitatokea sasa dawa. Sasa shida itakuwa ni dawa. Hii dawa imezoea kuweka, watakuwa wanaweka mpaka wanashindwa, mpaka watu watakuwa wanamwaga mafuta ya taa, wanamwaga mafuta ya taa, wanatafuta vile zitaisha, na hakuna kulala. Miguu itakuanga hivi kila wakati. Habari ya hiyo inakuja, Mungu ameninenea, aliyenishuhudia akusema hivi, haitawezekana jinsi ambavyo wanavyoisema inawezekana. Sababu ukiangalia kuna watu wengi sana ambasada, kuna watu wengi sana kwa vijiji, kuna watu wengi sana kutangaza ama kusema watu wasikusandike ni kazi bure. Kila ambacho inafaa serikali ituelezee watu, itangazie watu kwenda maombi, kila mtu aende maombi bila anaomba. Kama anaomba na misambwa aende kwa misambwa, kama anaomba na nini aende, kila mtu ageukie Mungu wake.